The next song is Makambo Ezali Minene 1985. Where were you? Frango and Madilu. Makambo are problems. Minene, they are big. Bali akende na poto. Eh? My husband or my man went abroad or Europe. Eh? Bwanangu alienda ng'ambo. Akende ni kwenda poto. Poto is Europe ama ng'ambo, ama abroad. And then Mobali is a man. Mwasis. Mwabali means a man or a husband. Mwasis a woman, a lady or a wife. Akende koyekola, alienda kusoma. He went to study. Koyekola is to study. Akende ki esika ya lisano. Eh? Lisano is like a joy. Eh? Alienda wakati wa furaha. Esika is that season. Akende motako. Oyo nini? So here, the person is just complaining. Hii ni shida nini? Shida gani? What is this? Oyo nini? Nini ni Kiswahili and Lingala is the same. The same with the wapi. Omona wapi, uliona wapi. Oyo nini? Hii ni nini? What is this? Esika ya lisano moto nyoso asakanaka. Esika ya lisano moto nyoso asakanaka. Wakati wa furaha, kila mtu anafurahia. Lisano is like joy. Eh? Kosakana is to have that, to enjoy. Eh? The time when there is a joy, everybody is pleased. Eh? Kila mtu anakuwa, everybody is happy when there is joy. Esika ya mawa. Esika ya mawa. Mawa is sadness or mourning. Eh? Motonyoso alilaka. Sazile kuna uzuni, kila mtu ulia ama kumon. When there is a sadness, everybody mourns or cries. Gana leli mobali, mimi nalilia bwana yangu. I'm crying for my husband. Alienda ngambo. What is this? Nakuti na lopango bato bazali kolela. Nakuti na lopango bato bazali kolela. I found people crying in the compound. Nilipata kama watu wanalia kwa boma. Lopango ni boma. Ngai na bandi na ngai pe kolela. Ngai na bandi ngai pe kolela. Mimi pia nikaanza kulia. I also started crying. Kolela na ngai. Kolela nangai, mawa ya mobali nangai. Nikilia, kulia kwangu ni ile uzuni ya bwana yangu. Nikifikiria bwana yangu. I was also crying because of I'm feeling sad for my man. Mawa nangai ya system ya. Eh, feeling ile uzuni ya system madilu. Mawa nangai ya fiston ya. Mawa ya fiston. Ako zonga sanza nini? Atarudi mwezi gani? Sanza ni mwezi. Eh? Which month will he come back? My husband. Atarudi mwezi gani? Sanza means a month or even a moon. The sun is called M-O-I, Moi. And even day, daylight is Moi. Ako zonga mbula nini? Kozonga ni kurudi. Akozonga mbula nini? Atarudi mwaka gani? Mwaka is called mbula. Eh? And then, mbula is an ear. Mbula also means rain. What is this?
ozali kotinda. Mikanda nayo ozali kotinda. Mabarua nazo kweli unazituma kuzituma. Mikanda ni mabarua. Singo ni mokanda. Plural mikanda. Mikanda letters. You are really sending them. Mama papa ozali kotinda. Mbongo tata ozaliko. Hata pesa nazo pia unazituma kuzituma. Mbongo ni pesa na mosolo na falanga. Eh? If it's money, you are sending. Na telefone tozaliko solola. Na telefone tozaliko solola. Simu nazo pia unapiga tunaongea. Kosolola ni kuongea. Eh? Even telephone, phones, you are calling, we talk. Kosolola is to talk. Mbote na familia ozaliko pesa. Bote na familia ozaliko pesa. Salamu pia una, bote ni salamu, unasalimia, unatumana salamu kweli kwa familia. Eh? We are getting you like you sent your greetings to the family we receive. Na lingi presence. But I want your presence. Nataka uwepo wako. Kiswahili sanifu. Eh? Presence ni uwepo. Anyway, eh? Ilikuwa fan wa Kiswahili sana. Wacha tu. Ngai na lingi presence ya bomoto na yo papa. Eh? Mimi nataka uwe uwepo wako, uwe present. Eh? I want your presence. Hii maneno gani? Oya makamwezali pinene. Maneno zimekuwa, shida zimekuwa too much. Problems have become too big. Eh, makamwezali minene. Oya makamwezali pinene. Franco Abelina America. Franco Abelina na Franco anasikika tu kwa huko America. Tunasikia tu Franco ako huko Brussels, yani yo bwana yake. That's what they mean. Those who did the literature. Huyu bwana akai pamoja, unamsikia tu ako huko Bunyore. Franco Abelina Paris. Mara ndio huyo ako Paris, Paris. Balobi makambezali mineno, wanasema mambo imekuwa too much. Na zengi dodo, eh, niliomba dodo, njia nipite. Na zengi dodo zela na bimi. Eh? I asked dodo for a way so that I pass. Kopima nikupita. Dodo akanikubalia. Dodo agreed. And then nikapita hiyo usiku. Gana bimi na butu. Nikatoka tu hiyo usiku. I left at night. Nakuti dodo na maboko ya bandana. Nakuti dodo na maboko na bandana. Nikapata dodo ameshika rival wangu, mpinzani wangu kwa mikono. Holding her. Ta nikashindwa kuangalia. Roy kipenda nifanye nini? Moteme lingi ndenge nini? When the heart wants, what do I do? I can't refuse. Makanisi ebanza ndenge nini? Roho ikitaka ama mawazo pia zikitaka nitafanya nini? Motema eboya ndenge nini? Sasa zile kikata nitafanya nini? Koboya ni kukataa. Hiro yangu ntaiweka wapi? Dodo deceived me. Dodo a desefanga. Desefa is a French. Eh? Dodo deceived me. Alindanga. Alongo lingai, mesika na lingaka ye.
alongola kangai esika nalinga. Alinitoa hata amenifanya sasa ni kama nimemchukia. Amenitoa pale nilikuwa nampenda kumweka. Alongola ngai esika nalinga kaye. Amenifanya sasa sina confidence na yeye. Hayo zimekuwa kubwa. Nazala kana basusi na motema nanga. Niko na mawazo mingi stress ndani ya roho yangu. Yango na koma komela mingi. Imenifanya na kwanza kukunywa komela mingi. Imenifanya iti I'm so much stressed that I've started drinking. Komela, komela is to drink. Not water, alcohol. Yango na koma kwiti kwiti. After drinking alcohol, a lot of it, so I get like a blackout. Kwiti kwiti. Kwiti kwiti is to be alcoholic. You drink alcohol and then you become. It's like you survive on alcohol. Mbona na longo la susi ya mobile yo, ati ndio sababu nitoe hiyo stress ya huyu mwanaume. So that I forget about this man. Akoma na kamarade na ngai lusala. Huyu mwanaume amechukua rafiki yangu, kamarade ni rafiki yangu anaitwa Lusala. This man is now moving with my friend Lusala. Things are bad. Mambo imekuwa mbaya. Franco anasikika tu ako huko Amerika. Anasikika tu ako Brussels. Ndio huyo unasikia ako Paris. Wanasema maneno imekuwa mbaya. That is the message in the song Makamba Ezali Minene by Franco and Madilu Sister. As I said earlier on, I need a home studio. In fact, there's a friend who has offered me a laptop. My friend Joseph Wegesa. Thank you from the USA. Makamba Ezali Minene, things are big and serious. Franco anasikika tu ako America. Franco anasikika tu ako na Mombasa. Ametoroka kwao DRC, ako tu Paris. Wanasema maneno imekuwa too much. That is the voice of Franco himself. Makamba Ezali bro, things are bad. Our problems are too big. Mobali alingaka ape sanga masanga. Huyu mwanaume anapenda kunipatia pombe. Masanga ni pombe. This man likes giving me alcohol. Lobi nga na kauki monoko. Alikuwa amezoea kunipatia pombe. So venye hayuko anipatii. Lobi ni jana. Mimi nimekauka tu mdomo.
Nakauki monoko. Monoko ni mdomo. He's used to giving me alcohol. Now that is not there. Yesterday and today, my mouth is just dry. Monoko is the mouth. Nakauki is to be dry. Kitoko nanga, baka beauty yangu imeenda, ebi mi imeenda. I'm no longer beautiful. Kitoko is beauty. Things are not good. Makambo ezali minene. Mobali apekisinga nzela na kendeke. Mwanaume alikuwa ananisha zile njia za kupita. Alikuwa so na vandelie na ndako. Sasa mimi nilikuwa namkalia tu kwa nyumba. Nakaa tu kwa nyumba, mostly in the house. He advised me not to be going out. Kijana mbaia nini? Kasi sombelanga, that is in French. Kasi sombe, tena alikuwa ananibaia bishu, bishu zinakuanga ma jewels, ma bling bling. Sapato a shoes, ananibaianga viatu. Tena naye ameanza kulia, abandina ye kolela. Moninga alula elambanga na lataka. Rafiki yangu anapenda ile nguo mimi navaa. Moninga is a friend. Alula admires elamba. Elamba is a cloth. Ngai na lataka. The one that I puts on. Asenginga elamba alata. Akanyitisha hiyo nguo yangu anataka kuvaa. She requested, she borrowed a dress from me. She wants to put on. Naboi kosangisa nzoto yam. Na mimi staki. Naboi ni kukata. Napimelie elamba. Nikamunyima. Napimelie elamba. Si kupima. Nilikata kumpatia. Tobimi asombelinga masanga. Katoka anza kuninunulia pombe. Problems are too much. Na pekisi moninga naye abunda. Nikajaribu ku advise rafiki yangu kwa bunda ni kama ile ku fight. Akataa. Likambo baweli ya tike, wakapigania mambo ya ticket. Tike ya Kinshasa kwenda Brussels. Hawa watu, tike is a ticket. Hawamalizi, sijui hiyo ticket wanaachia nani? Wanaachia kwa njia tike. Likambo esokisi, hilo jambo likashirisha mobali ya batu, bwana ya wenyewe. Tike ebimisi sekele. Yo tike tikatoa secret. Sekele is a secret. Mambo zimekuwa too much. Lile jambo tuligoravishana ni jambo tula franco. Likambo toswani na nzela ya franco. Hilo jambo tuligofishana kwa njia ilikuwa sababu ya franco. Ngai nazali mama ya likelemba. Mimi ni mama. Likelemba is just savings, mameri go round. Aboi ko pesa nga likelemba. Atai kunipatia pesa ya kulipa kwa meri go round. Franco alikasirika na mimi atomboki nanga. Atomboki makasi, azilikasirika sana.
Nalobi asongisa mbongo ya bato. Nikamwambia arudishe pesa za wenyewe. Nalobi asali made pase. Na bate me ya bana. Makambo zali minene. Huyo mwanamke alisema yeye ni mpango wa kando. Na bate me ni bana. Watoto ndio ma witnesses. Yaani Franco amezaa huyo na huyo mwanamke. Batemwe are witnesses. Na batoto ndio ma witnesses. The evidence. Kwa sababu hawezi rudisha hiyo pesa. Mobali auti soki wapi? Bwana ametokea wapi? Ebele mbongo na boshe. Ako na pesa mingi. Ebele na pesa ya boshe. Ako na pesa mingi. Auti koteka soki nini. Auti koteka soki nini. Ametoka kuuza nini? Na pokwa alesinga. Jiona linilisha nini? Pokwa is the evening. Na jana liniambia nazongisa mosolo. Alikuwa ameniambia nirudishe pesa. Hii ni story tu Madiluo nasema na Franco hapa. Hata tuwezi maliza. Wanaongea tu what happens. Ukiwa na home studio ndio tutakuwa tunaongea maneno mingi. I'll need something like a main microphone, cable, studio mixer, digital audio interface. Zini boza kina Franga tuwezi maliza. Thank you. And there is not that they are talking about this niniati ya kawaida. It is the governments that they are attacking. The African governments. Wacha tupate iyo ma home studio tutuanze kuchambua. When Franco talks about Mario, it's not that they are talking about the African governments. That they have been independent after 55 or whatever years and they still rely on our colonial masters. So once we get these things, webcam stand, webcam what for studio, which is 9,000, tutaongea sana. Thank you. They couldn't talk direct attacking the government. So they had to use some different lyrics as if they are talking about people, other people. Thank you.